Stima ni kitu ya maana kwa sisi hapa, kwa sababu kuna watoto hapa ambao wa study 6, wa study 5, hasa wa kike. Tungetaka wawe na college ya kujifunza vitu kama kompyuta na vitu vingine. Kuna watu wataka kujifunza mambo ya electronics, hawana njia. Kwa hivyo mimi naweza kusema mengi tu ya kuwa watoto ambao wamezaliwa wakienda hivi wanapata mambo ni mapya. Tungetaka stima iwe hapa na college itaweza kujengwa hapa, na watoto watakuwa wakijua kitu inayofanyika. Kwa hivyo stima hapa tumeitaka kwa njia juicy. Asante sana.